Asanteni sana. Thank you. Aya, niko pia. Na kiongozi wa Ford Kenya anaitwa Moses Wetangula. Ndugu zetu wa Mutoma na Mjambo. Morega. Morega rege. Mimi nina furaha sana kuwa hapa leo. Kwanza kwa sababu part of my family natoka hapa kwenu. Nyinyi ni wadhamia wangu. Nimekuja hapa Gatundu kuonana na nyinyi mundu kumundu. Mundu, tunafuraha kwa sababu mmetukaribisha kwa furaha kubwa. Na message yangu ni hii. Hapa Gatundu muko na nafasi kwa historia ya Kenya ambayo hakuna mtu anaweza kumnyang'anya. Nyinyi mlitutolea rais wa Kenya wa kwanza, mkatutolea wa nne. Kwa hivyo hiyo nafasi yenu hakuna mtu atatoa. Jambo la pili, tarehe 9 mwezi wa 8 tunaenda kupiga kura. Na nyinyi jamii ya Mount Kenya, muko kila mahali ya Kenya, muko na marafiki kama sisi, na tunakaa vizuri sana. Tunasema tarehe 9 iwe nafasi ya kuchagua serikali mpya ambayo italeta mabadiliko kwenu kama wananchi wa Kenya. Tunataka mkipiga kura mjue mnateremsha bei ya chakula. Mkipiga kura mjue mnainua afueni ya mkulima. Mkipiga kura mjue mnateremsha bei ya mbolea. Mkipiga kura mjue kila mmoja wenu katika serikali yetu ya awamu ya tano, uwe mama pima, uwe nani, uwe mwana boda boda, utapata kadi ya NHIF ambayo utaenda kutibiwa bure ukiwa mgonjwa. Ukipiga kura ujue nyinyi kama wafanya biashara mashuhuri, pesa ya serikali itatengwa kwa kila mmoja wetu kupata loan bila riba na kufanya biashara yake. Wakati huu wa Kenya wanafinywa. Hata saa hizi nikisema nikupatie M-Pesa shilingi 500, utaniambia usiweke kwa hii namba, weka kwa hii ingine, kwa sababu ya fuliza. Kweli rongo? Wangapi hapo wako kwa fuliza? Na ukiwa kwa fuliza unapelekwa kwa CRB. Na hiyo ndio mzigo tunataka kutolea Mkenya, kuhakikisha ya kwamba wafanyi biashara mnapata fueni. La mwisho ni kuwaomba ndugu zetu hapa Gatundu, sisi tumesunguka Kenya mzima na bei iko sawa. Kila mahali watu wanasema Kenya kwanza. Na ule mzee wa kitendawili, mimi nilibeba yeye 2013 tukiwa na Kalonzo. 2017 Musalia na mimi na Kalonzo tukabeba yeye. Hana heshima, hana shukurani. Na nataka kuwaomba mumwambie ndugu yetu Uhuru Kenyatta, mimi na yeye tulisafu kwa serikali ya Kibaki tukisaidia mzee Kibaki. Ile tunaomba tu ni rais wetu ambaye anastaafu aige mfano wa Mwai Kibaki, awachilie wa Kenya wachague yule mtu wanataka, na yeye astaafu kwa heshima na alindwe na Wakenya, akae starehe. Sawa sawa, naomba tusimame pamoja. Mungu awabariki. Aya, niko hapa na Rigathi Gachagua.